Mpango unawezesha zaidi ya raia milioni 3.7 kunufaika na huduma ya nishati ya umeme katika maeneo tofauti nchini Ethiopia umezinduliwa. Mpango huo unatekelezwa kwa gharama ya dola milioni 42, unaendelea kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Ethiopia, Benki ya Dunia pamoja na Wizara ya Maji na Nishati. Makamu wa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Ethiopia, Getachew Ake, kwenye hafla hiyo alisema kwa mpango huo utatekelezwa kwa mpango kwa pamoja na serikali na sekta ya kibinafsi. Gachu alisema mpango huo unalenga zaidi katika usambazaji wa nishati ya umeme kwa maeneo ambayo huduma bado haijafikiwa na pia kuhakikisha manufaa ya kijamii na kiuchumi ya wananchi. Ujenzi wa kituo cha ukarabati na kukuza ujuzi wa wanawake ni wa kupongezwa kwa nia ya kusaidia wanawake walioathiriwa na unyanyasaji wa kijinsia nchini Ethiopia, ambapo ukiukaji wa kijinsia unatekelezwa sana. Kituo hicho kilichojengwa katika kaunti ndogo ya Akaki Kaliti katika mji mkuu Addis Ababa kilizinduliwa Alhamisi. Uchunguzi unaonyesha kuwa wanawake wenye uhitaji wanakabiliwa sana na kushambuliwa. Meya wa jiji la Addis Ababa Adane Chabebi alisema kuwa kituo hicho kimejengwa kwenye eneo la mita za mraba 10,000 ili kusaidia wanawake hao. Unyanyasaji wa kimwili au kingono dhidi ya wanawake walio na umri wa zaidi ya miaka 15 unafanywa katika ngazi ya kimataifa kulingana na ripoti za BBC. Kulingana na taarifa zilizopatikana katika kutoka kwa shirika la afya duniani, ukatili dhidi ya wanawake na wasichana umekuwa ukiongezeka kwa kiasi ya kutisha mara kwa mara. Shughuli ya tathmini ya idadi ya watu na afya iliyofanywa nchini Ethiopia ilionyesha kuwa mwanamke mmoja kati ya wanne anakabiliwa na tatizo la unyanyasaji wa kijinsia kuanzia umri wa miaka 15. Isitoshe, mila zenye nadhara pamoja na machafuko ya kijamii husababisha ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake ambao huleta madhara ya kiuchumi na kiakili juu yao. Adanech alisema kuwa kituo hicho kinachotoa huduma kwa wafanyabiashara ya ngono kitatoa mafunzo, msaada wa kitaalamu na kisaikolojia kwa waathiriwa na kuwasaidia kufanya shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato. Kituo hicho kina uwezo kutoa huduma kwa wanawake 10,000 kwa wakati moja, alisema. Sambamba na usaidizi wa kisaikolojia, wanawake hao watapata mafunzo kuhusu kilimo cha mjini, upishi, urembo, upambaji nywele, umeme, ufinyanzi, ushonaji na ushonaji ambao miongoni mwa mengine. Kituo hicho kina vyumba vya kulala vizuri, maktaba, gymnasium ya mchezo ya ndani, kumbi la kulia chakula, jiko la kisasa na hospitali. Pia inajumuisha washa, huduma za kufulia nguo, shule ya chekechea, sehemu ya ufuatiliaji wa maendeleo ya akili ya watoto na uwanja wa michezo miongoni mwa mengine, Meya alisema. Kituo hiki kinaaminika kuchangia pakubwa kuhakikisha ubora wa kijinsia.